Elsewhere, the warring communities of Marakwet, Pokot and Tugen, long plagued by conflict over livestock theft, have finally agreed to live in peace after years of insecurity. Speaking during a peace meeting held in the Chesegon area on the border of Pokot and Marakwet counties, residents and the security team came together, vowing to put aside their differences. They plan to reopen schools, markets, and resume farming together. Elgeyo Marakwet County Commissioner John Korir, who led the peace talks, urged the communities to coexist peacefully and to expose criminals in the area, including those in possession of illegal firearms. Diversify their sources of livelihoods. Wengi hapa hawaje jiunga katika vikundi, and therefore hawapati nafasi ya kupata pesa ya serikali, ya youth fund, uwezo fund. Sisi atuta waendea, atuta taka kujua hata imetoka upande gani, bora mumebadilika. La ni uambie, hakuna mtu atatoka nje kuja kubadilisha nia na mienendo zako wewe mwenyewe. Lazima hiyo kauli utoe, uamue kwamba kuanzia leo utakuwa unatembea unatakia mwenzako amani. So tukiamua na tukiona kwamba imetoka kwenu vile tumeshuhudia siku ya leo, ninaamini ya kwamba hii peace itakuja kupatikana Kerio Valley. Well, that story leads us to a short commercial break right here on Weekend at One. Stay with us, a lot more coming your way. We'll be back in a few.